Sasa hao uliowaona ndio maadui zako wakubwa, ndio utapambana nao. Hao wakiungana wanakuwa na nguvu na kushinda, ila wakija moja moja hawatakuweza sana. Lakini nimekupa nguvu hii, hawatakuweza silani hata wakija wote. Mimi ndio Mweru, shetani wa mashetani, wakuu wa wachawi, hawatakushinda silani. Nenda kijana, na hakuna wakusumbua. Sawa. Niambie bwana Isa. Ah, chumvi ndugu yangu. Vipi? Ah, safi. Sasa siku. Mungu anajalia. Vipi tena? Ulikoni au mavazi vipi? Mwenzako bwana, nimepata dhuruba kidogo. Nimepata dhuruba kidogo. Nilikwenda mizimuni huko kutokana na ukoo ulinichagua ni mganga kienyeji. Ndio maana nakuta nimevaa hivi. Lakini chini peku peku. Ndio mizimu inavyotaka. Kiukweli. Kaka, nikajua ndo fashion mpya hiyo. Maana shasoa kina Diamond, mara utamkuta amepiga bwanga, tena na Juma Jux kimodo fulani hivi amazing nini. Lakini sio mbaya. Wewe umechukulia kama mimi kwa Filomida eh. Maana kwa Filomida ndo mtendaji kuvaga mikaniki chini. Lakini sishangai, wakina kofi kofi ndo mapigo hawa ya washazoea kupiga pigo kama hizi hapo. Ila tu nikwambie kwamba sio kama kwa mapenzi yangu. Katika kitu ambacho nilikuwa sijawahi kukifikiria kuwa mganga kienyeji. Kuna kitu umesahau? Ndio. Nilikuwa naulizia, hakuna silaha yote unaweza kunipatia nje ya hizi nguvu ambazo umenipa ili nikapambane vema na mapambano yangu? Bila shaka kilichokuwekea kwenye kifua ni silaha tosha mno. Nenda ukapambane. Sawa. Lakini kwa sababu mizimu na ukoo umenihitaji hivyo, basi naamua kusaidia ukoo wangu. Kwa hiyo uganga nimeupokea kwa sababu ukoo wangu unateseka sana. Na naomba nikuite Isa. Siwezi kukuita afande mimi kwa sababu tumesoma wote chekechea mpaka shule ya msingi na kuhitaji afande bwana. Ah, kiukweli jambo zuri. Ila tu usinicheke ujinga kwa sababu nimekuwa mganga kienyeji. Kwa sababu unavaa mavazi kama haya muda wote. Hata wewe kuna wakati mwingine uwaga unavaaga migwanda yako ya serikali uliyoagiziwa nayo hiyo. Unaambiwa bana vaa hii miguu yake askari, unaivaa. Sio kama unapenda na mjoto kama huu, muda mwingine mjoto ya kwapa na nini, lakini kwa sababu serikali imependa na wewe umechagua kazi hiyo, ndio maana unakubali. Na mimi basi nimeshachagua kazi hii, ndio maana nakubali kutembea na kitambaa kama nenda sokoni kununua dagaa. Ila lifestyle yako mpya nimeipenda. Nashukuru sana. Nzuri hii eh? Ni nzuri sana. Isa kwa vibe vizuri jamani eh? Umependeza? Asante. Ha bwana, acha niende zangu hivi nikatafute mpogopogo. Sawa, nashukuru. Ila nimeipenda nafsi yangu. Sawa, asante.
Kijana. Kijana. Safe. Salama tu, vipi? Nimefika hapa kwa muda mrefu lakini nakuona kama una msongo wa mawazo. Vipi, unaweza kanishirikisha, kuna jambo lolote? Yeah, ni kweli. Unajua kuna wakati najiuliza hivi haya matatizo yameumbwa kwa ajili yangu mimi tu. Napitia changamoto nyingi kiasi kwamba naona labda kwenye hii dunia sidhani kama kuna mtu ana changamoto zinazomsibu zaidi yangu mimi. Kazi ni kwangu changamoto. Mke wangu mara apate mimba itoke, mara olewe na mwanaume mwingine. Mara ninusurike kwenye ajali ya gari, mimi peke yangu tu ndo matatizo haya yananiona mimi, hayaoni watu wengine. Yaani najiuliza sijui. Labda unaweza kaniambia unaitwa nani na wewe ni mwenyeji wa sehemu gani? Mheshimiwa, pole sana kwa ukuta. Ila yote ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anaipanga na yeye ndo anaipangua. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Bila yeye ndugu yangu leo tungekuwa tunazungumza mengine. Sijui ungekuwa wapi kaka. Mimi pia ningependelea kukupa pole kwa sababu hata mimi nilifika katika huo mji ambao ulikuwa ukiishi na hayo maswaibu ambayo unayazungumzia hapo nilikutana nayo. Lakini kingine ningependa umpatie dada yetu kinga na umlinde kwa sababu tunampenda dada yetu na ndo tunabaki naye kwa sasa. Kwanza asanteni sana kwa pole zenu mlizonipa. Leo ndo nahakikisha nimepata mashemeji bora na wenye kujitambua. Na hilo swala la kumpa kinga dada yenu ndo swala ambalo limenileta hapa. Na uhitaji mkubwa sana dada yenu. Na nahitaji nimpe kinga ya nje ya mwili na ndani ya mwili. Na ili niweze kufanikiwa kumpa hizo kinga lazima nikae naye karibu. Ukaribu wenyewe ni kwamba wazo langu nilokuwa nalo nije niishi hapa hapa kwenu. Ili hata kama watakuwa wanataka kumfanyia uchawi usiku wa manane mimi nipo. Kama asubuhi mimi nipo, mchana mimi nipo naye. Lakini kule nilipokuwa nimepanga nadhani mnafahamu hayo mauzauza niliowahadisia. Siwezi kurudi tena. Lakini kama nilikuambia kuna dada fulani hivi alinisaidia mpaka nimeenda huko kwa mizimu huko kupata uganga huo nilokuwa nao, akaniambia yeye ni ndugu yangu, ni kweli nimeamini ndugu yangu. Nyumba wanayokaa unaweza kusema wanakaa watoto wapaka. Wako watu wengi. Kuna wengine wana sura kama kokoto zilizokuwa dalilini, nyausi sura zimejibinyavinya namna hii. Kuna wengine ukiwaangalia wadogo si wadogo, wamedumaa weupe lakini mwisho wa siku wamesuka suka nywele kama watu wa kike. Mimi naitwa Moses. Moses Gray. Mimi ni mzaliwa wa kaskazini mwa Tanzania. Hapa Dar es Salaam nilikuja kwa utafutaji wangu wa maisha tu. Lakini nimepitia changamoto nyingi sana kiasi kwamba nimepata kazi lakini ndani ya kazi hiyo pia nimepata changamoto. Imefikia tu mpaka changamoto hizo hizo zimenifanya mimi nimeacha kazi. Ni miaka mingi sana, takriban miaka 7 sasa tangu nitoke nyumbani. Ila nakumbuka kipindi natoka nyumbani, mama, nimeshindwa kuvumilia hali ulionayo. Ni kweli unaweza kujipikia, unaweza kula. Lakini hali yako haiko sawa. Umeshanisomesha. Acha niende mjini nikapambane mamangu. Acha niende nikakupambanie nipate dawa ili uweze kuwa sawa. Mama. Mwanangu, nitafutie dawa za mtishamba nitapona mie. Sio lazima uondoke ukatafute hizo dawa za kizungu. Mama, mitishamba mimi sina taaluma nayo yoyote. Bora niende mjini nikapambane nikuletee dawa zilizothibitishwa kiafya. Acha mama niende mjini nikapambane. Mose baba. Eh Mose. Mose. Hilo ndo tatizo. Unajua? Vijana wengi mnajisahau. Unapaswa kurudi nyumbani. Kwenda kupata baraka kwa wazazi. Tulishafundishwa kwamba hata Mungu wa pili katika dunia hii ni mzazi. Ukizingatia hilo utanikumbuka.
naitwa Shehe Mkatashomu. Karibu kijana. Huu ndio mji na unahitaji baraka. Kurudi nyumbani. Hii inaweza ikanisaidia. Ile nyumba mimi nikasema siwezi kukaa. Ndio maana nikasema nataka nje niishi hapa. Na kama itawezekana basi niishi hapa kwa muda wote. Mpaka nitakapokaa sawa nitaenda kupanga. Samani mama. Naomba tuongee. Ungeni tuongee, tuna shida. Ungeni. Mpango wa kubaliana. Unaonaje? Ni kosa. Na sio kwa wazazi tu, hata kidini pia ni kosa. Lakini mimi nilikuwa naona kwa sababu yeye mwenyewe ameomba msaada. Tumsaidie ila tusije tukaruhusu akalala chumba kimoja na dada. Niambie. Sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa nimefanya technique nzuri sana. Ule kweli kuna uchawi. Lakini sasa hivi siogopi uchawi wao sana kwenye nyumba nilopanga. Naweza nikaenda tu nikalala. Lakini wasiwasi akili pia. Unataka kujifanya wewe mweu, unaweza kukufanyia uweu zaidi. Sasa nimetaka kuja hapa kwenu kwa sababu niweze kukala wila nchuzi. Yaani kuna wakati mwingine ninapokuwa niko na wewe ndani mwaka, tunakula maisha tu kwa sababu muda mrefu naam na wewe. Haoja ni misi. Hata sijari mpenzangu mwenye nimekumisi sana. Safi. Mdogo wangu ni genius. Na kukubali sana. Kwa nimeipenda. Mwashemi, karibu nyumbani. Mimi nikaribisha. Asanteni sana mashabiki zangu. Aya, nionyesheni chumba chetu sasa. Chumba chenu kizipi? Huyu sio mkeo. Hata huyu kwa kwako kule ilikuwa ni kimakosa. Kwa sababu tu dada anakupenda. Aling'ang'ania kukaa kule. Kama makaka tuliamua tufanye siri. Ili wazazi wasije kujua. Lakini hata sisi pia tulishafanya makosa. Kwa sisi tulichokiamua kwa wewe utalala na huyu. Jamani. Sasa nalala na mwanaume mwenzangu. Unajua ni kitu ambacho nyomkielewi. Kazi ya tiba ina ugumu wake. Mwanaume mwenzako kuna muda mwingine anapitiwa na usingizi. Je, niulize swali. Atakubali kulala mtupu bila nguo? Shida nazopitia ina maana Mungu anioni matatizo nayopitia ina maana mbingu zinioni sitaki kukufuru Mungu wangu ananiona naishi kama kunguru Wanadama Ikipiki kubwa aswa Paka tonze kurogani Ukienda kwa mganga Nashitaki kwa mulani Sawa nimekosa Mana bimi binadama Wanavyojua kuhukumu Tazani makosa wana Wanani mekosa